soda tena jamani saizi. Jamani nipo zangu Kigamboni. Nimekuja kutembea, panaitwa Pweza Beach. Pweza Beach, nimekuja jamani. Nimekuja kumtembelea Dini Mihogo. Dini Mihogo. Dini Kisinia. Yani ameshindikana. Ah, ujamaliza kusinia. Dini Kisinia. Ewa. Jamani nipo hapa Dini, kataka kuniua na kunikomesha leo na kunywa ice and choice. Yani ndo kwa mara ya kwanza. Alafu nimeona kama na enjoy kwa kweli. Nasikia huko bora tu enjoy. Pipi.